Sawa Madi. Sasa mimi nikwambia kitu kimoja. Nisikia Waislamu wanafuturu. Na wanafuturu ni wale wenye swamu to. Na wewe ni Muislamu. Na mimi nakumbuka kula wale toka tarehe moja mwezi wa kwanza. Ndio nakumbuka kula wale kabisa. Mimi nakuomba kitu kimoja sasa Bwana Amani. Ni lazima swamu yako nikafuturu kwa shehe. Nile wali, yani nile pilau na nyama. Yote na yani mwenye nyama zote ni kanyage zote. Alafu somo yako baada ya kumaliza kula mimi nitakurudishia. Na somo ni njaa. Akiamua Bwana Amadi na wewe na kumbe. Sasa ni Qurani vitu vingine. Kumbe somo ni njaa.